Karibu tena kwa majira hii ya pekee kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kuelewa yaliyo ndani ya majira na mwaka uliobeba ile siku ya mwisho. Karibu sana kwenye TV Tweliyote TV, katika utawala wake juu ya nchi, si maisha ya mbinguni tena. Kwa hiyo tushukuru wewe uliyeko hapo, mpe yeye aliyetuumba nafasi ya pekee ambaye ni Tweliyote kwa ajili ya kupokea, kusikia na kufundishwa na yeye, si kwa sura hii unayoiona, bali yeye ndiye anatufundisha, kwa sababu alisema atakuja kwa namna ya ajabu na ameshafika. Kwa hiyo tumshukuru tumshukuru kwanza. Baba mwema mzuri, wewe ndiye unayetufundisha, unayetuelekeza, unayetupa nafasi ya pekee kwa ajili ya kutufungua, kwa sababu sasa hivi hata ule upofu haupo kwetu, ile uziwi haupo kwetu, hata nguvu ya uzito wa moyo haupo kwetu. Kila kitu sasa kiko wazi, kwa sababu madhabahu mbalimbali zimekwisha kuondolewa kabisa. Ile madhabahu ya mwaka kwenye miezi 12, madhabahu ya kinabii, kitume na nguvu iliyokuwa kwa ajili ya uharibifu, ishara na miujiza imefutika. Kila mmoja anayepokea kwa ajili ya majira ya kituo hiki na wakati huu mzuri kabisa wa kila mmoja kumwelewesha na kumfungua alipo kwa utukufu wako imetokea. Karibu sana, karibu mweupe, mweusi, mwekundu kwenye nguvu ya TV ambayo ni Tweliyote TV yetu sisi sote kwa ajili ya kujifunza mengi. Karibuni sana. Leo tutajifunza jambo zuri ambalo wewe mwenyewe, ina maana ni uponyaji kwetu sisi sote na wote juu ya nchi, weupe, weusi, wekundu, kupona. Leo tutajifunza na tunafundishwa na yeye kupitia majira ya mwaka uliobeba siku ya mwisho. Leo tunajifunza kwamba ni uponyaji wa kweli yote kwa mataifa yote na watu wote wa rangi zote, wa imani zote, kwa sababu uponyaji uko kwenye kuifahamu ile kweli, nayo kweli inatuweka huru. Hapo tunaongelea sana habari ya Baba ambayo ndio nguvu ya uponyaji. Tutasoma hapo kwenye Yohana ile 16 ule mstari 16 ule mstari wa 25. Haya nisemayo nanyi kwa misali, saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa misali, lakini nitawapa waziwazi habari za Baba. Kwa hiyo sasa hivi ina maana ni ile Yohana ile 4:23 na ile Sefania 3:18 ya kwamba ile majira ya Baba, yani kumfahamu Baba ni nani, Baba yani katika utimilifu wake, kwa sababu kila mmoja hakumfahamu Baba, lakini Baba kwa uhalisia wake ndio nguvu ya uponyaji wote juu ya nchi, kwa sababu hata mahali pa Yohana 17 ile mahali pa mstari uliokuwa watatu anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe muumba wa pekee wa kweli. Kwa hiyo uzima ulikuwa ni kwa ajili ya kumjua yeye na Yesu, kwamba Yesu ni nani na utimilifu wake wa ile Mathayo 28 ule mstari wa 19, ukamilifu wa dahari wa Yesu. Kwa hiyo leo kila mmoja pale alipo, kwenye taifa lolote, kwenye mji wowote, kwenye kaya yoyote, kwenye mahali popote pa imani yake alionayo, lakini lazima atafahamu kwamba uponyaji wa kweli yote kwa mataifa yote, kwa watu wote umefika, kwa sababu yeye mwenyewe alisema akifika atakuja kutufundisha ile kweli yote kupitia pale kwenye Yohana 16 ile 7:16. Kwa hiyo hapo ndipo habari yake yeye ndio inapoanzia. Kwa hiyo nasoma hapa, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa nini mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampokea, nitampeleka kwenu, naye akisha kuja huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Kwa hiyo hapa tunafundisha kabisa, anatufundisha yeye habari ya dhambi. Dhambi unayoiona ambayo tulikuwa tunaona tunafundishwa dhambi ya kiasi ambayo tunasema usiibe, usiwe, tunasemea dhambi ambayo imeharibu uumbaji. Kuna dhambi ambayo imeharibu uumbaji bila kufahamu. Hiyo ndio anaielezea, na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini
Yaani ndio maana unaona mfumo utakaonao uliofumuliwa ni mfumo kwanza madhabahu ya kanisa, yaani kwa ajili ya kunyakuliwa. Kunyakuliwa ina maana ni kufutwa ule mfumo wa kanisa, utendaji wake kama vile alivyotamka kwenye Luka 21 ule mstari wa 5. Kwa hiyo kutoamini, yaani kanisa kujengwa kwenye mfumo wa mitume 12, kutoamini, kwa sababu kanisa ina maana ile kutangatanga sisi sote juu ya nchi. Leo tuko hapa, kesho tuko hapa, ni kwa sababu ndani yetu ule mfumo tunaoenda pale si katika kuamini, kwa sababu kwenye Marko 16 ile 14 anaambia Yesu anakutana na wanafunzi wake, anasema kwa nini hamkuniamini? Kwa hiyo nguvu ya dhambi kubwa ni kutoamini. Kwa hiyo ndio iliyosababisha, kwa sababu ule utendaji wote wa Yesu ulikuwa ni kwa ajili ya unabii. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha kwamba atakuja kutueleza kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Yesu wakati anatoka hakuonekana tena kwamba alikuwepo, kwa sababu utimilifu wake wa dahari hakuna mtu anayejua, ila ni majira hii ndio inakuonyesha na inatufundisha kwamba ukamilifu wa dahari ni Yesu kujulikana alichotumwa ni nini. Je, alitumwa kwa ajili ya utimilifu kabisa kutukomboa, au alitumwa kwa ajili ya kuionyesha siku ya mwisho? Jibu limetokea kwamba alitumwa kwa sababu ya kuja kutuonyesha siku ya mwisho. Na kwa habari ya hukumu ya kwamba yule adui ya mwisho aliyekuwa tayari ametengeneza mfumo wa juu ya nchi kutawala, ina maana ule uongo utakuwa sasa umehukumiwa. Kwa hiyo anaposimama yeye anatufundisha haya. Hata bado ningali na mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo moyo wa kweli, ataongoza watie kwenye kweli yote. Kwa hiyo hapa sasa uponyaji wa kila mmoja juu ya nchi ni katika kuifahamu kweli yote. Mtaijua kweli, nayo kweli itatuacha huru. Kwa hiyo majira zote sasa tulikuwa kwenye unabii. Kwa hiyo kama tulikuwa kwenye unabii, ina maana hatukumjua Baba. Baba ni nani? Baba ina maana ukisoma kwenye Yohana ile 3:33, Baba ni kweli yote. Yaani moyo wa Baba ni ile kweli yote. Ndio maana akasema nitawafufua kwenye siku ya mwisho. Kinachofufuliwa ni ile nguvu ya kile ambacho tulichoamini. Kwa hiyo kile tulichoamini ambacho kwa uhalisia kilitengeneza majira ambayo kwa uhalisia ndani yetu kukawa ni mauti. Tuko pamoja? Kwa hiyo Baba ina maana ni kweli yote, ambaye Yohana 3:33 na Yohana 8:26. Kwa hiyo nitasoma hapa kwa sababu ni lazima kila mmoja aelewe na asikie. Nasoma: yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Muumba ni kweli. Kwa hiyo Baba jina lake lipitalo majina yote ni kweli yote. Ndio maana akasema pale kwenye mahali pa Ufunuo ile 3 ule mstari wa 12, anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka tena humo kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu ambao ni wa kweli, uchukao kutoka mahali pake, na jina langu mwenyewe lile la kweli. Yeye aliye na sikio asikie ambalo sasa anatuambia. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe Baba uhalisia wake au jina lake lipitalo majina yote anaitwa kweli yote. Kwa hiyo kama ni kweli yote, ina maana anachopambana nacho kwenye siku ya mwisho ni ule uongo. Kwa hiyo tunaona kwamba hata utakaso ulikuwa ni katika kweli. Yohana 17 ile 17, si katika damu. Yohana 17 ile 17. Watakase kwa ile kweli, yaani kweli yako ndiyo nguvu ya utakaso, si katika vimiminika, si katika maji, si katika damu, si katika chochote, bali katika kweli yote. Ndio maana hata Yohana sasa ile 6 ule mstari wa 54 anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu
anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli yote, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kwa hiyo tunaona sasa, kumbe Baba ni kweli yote. Ndio maana sasa, kwa sababu hatukumwelewa ile Mwanzo 2:23-25, hatukuelewa kwamba huyu Adam alimwacha nani. Kwa hiyo tukaanza sasa kuingia kwenye mambo mengi ambayo yametukosti mpaka leo kwa ajili ya utimilifu huu. Mwanzo 2:23, Adam akasema, sasa huyu ni mfupa kati ya mfupa wangu, hilo ni agano, na nyama kati ya nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa kwa mwanamume. 24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, naye walikuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Uchi si kwa sababu ya uchi unaouona, hapana, ni ile uchi kwenye akili, ile uchi wa jicho, ule uchi kwa ajili ya sikio, na ule uchi wa kuchukua hatua, kutoelewa nini unachofanya. Kwa hiyo huu ndio uchi uliosababishwa kwa sababu Adam alipomwacha baba yake. Ina maana baba ni kweli yote, na mama yake Adam ni majira. Majira ina maana ni ule mfumo wa kalenda ambao uko kwenye majira ya mwaka wenye miezi 9, 28 ile nguvu ya mwezi, na mwaka wenye miezi 9 ambao uko kwenye Mwanzo 3 ile 20. Adam akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama wa wote walio hai. Kwa hiyo uhai wa uumbaji, uhai wa kila mmoja juu ya nchi, mtawala, uko kwenye nguvu ya mwaka wenye miezi 9. Ina maana hapa sasa ndio tulipoona Adam akimwacha baba yake. Sasa hatukuelewa kwamba baba ni nani, lakini leo tumeelewa baba ni kweli yote. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba sababu Adam na Hawa wote ni Adam, si kwa sababu ya mwanamke au mwanaume, hapana, ni ile tu kuwa material ya kuzaa, yani kumzalia baba watoto, ndio kitu ambacho kilikuwa ndani yao, si katika ule utumwa ambao tumesababisha. Adam na Hawa wakasababisha utumwa mkubwa juu ya nchi. Mwanzo 2 ile mstari, Mwanzo 5 ule mstari wa 5, Mwanzo 5 ule mstari wa 2, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao Adam siku ile alipowaumba. Kwa hiyo wakati Adam anaachana sasa na baba na mama, ina maana ni wote walipungukiwa ule ukuu au utukufu wa ile moja ya kwamba ndani yao ile miaka 1000 iwe hai ndani yao kwa ajili ya connection ya ile Mwanzo 2:19 ya kwamba wawe watawala, kama alivyokuwa natamka kwamba tumefanana na yeye, tuna sura yake, tuna kila kitu chake ambacho ametupa uumbaji huu tutawali kwa ajili ya kulima, kutunza na kufanya mambo mazuri mazuri. Baada ya ile nguvu ya jambo lile la kumwacha baba, ina maana Adam walipunguziwa majira. Tunaona kwenye Mwanzo 5:5 wakawa na miaka 930. Ina maana Adam na Hawa mauti yao ndio iliyosababisha sasa ibada zote juu ya nchi, ibada ambazo tunaona ndugu zetu wakifa wanafanyiwa ibada. Hapo ndio ibada ilipoanzia. Mwanzo 5 ule mstari wa 5. Siku zote za Adam alizoishi ni miaka 930, akafa. Ina maana uumbaji ndani yake sasa ukawa hauna. Ndio maana akasema kwa baba, yeye miaka 1000 kwetu ni siku moja. Tunasoma kwenye Zaburi ile 90 ule mstari wa 4. Maana miaka 1000 kwetu sisi ni kama siku moja ya jana ikiisha. Ukisoma kwenye Petro wa pili ile 3:18 utapata hapo. Kwa hiyo akawa ndani yake hakuna utimilifu. Ina maana sasa ni nguvu ya kutumikishwa sasa kupitia ile Isaya 26 ule mstari wa 13. Nitausoma kwa faida kubwa kabisa, kwa sababu leo utafahamu mengi na tutapona sisi sote kwa ajili ya utukufu wa yeye mwenyewe.
Baba Muumba wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe umetumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Wao wamekufa hawataishi, wamekuja kufariki hawatafufuka. Si kwamba hawa waliolala ndugu zetu ni wabaya, hapana, si wabaya, ila kwa sababu hapa kosa la Adam lilipotokea, hakuna mtu aliyekuwa anaenda mbinguni, mahali pa kuhifadhiwa kutotumika mara mbili, ila dunia sasa wakachukua ile nafasi ya kufanya hiyo ibada, yani kuwatumikisha jamaa zetu. Ndio maana unaona hata kwenye Luka 16 ule mstari wa 19 akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlambalamba vidonda. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake, alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali. Ina maana ni walikuwa kwenye sehemu moja, watu wote waliokuwa wanaondoka. Kwa hiyo mtawala wa kuzimu alikuwa ni yule ambaye tulikuwa tayari tumekabidhiwa kwa ajili ya Babeli, zile ibada mbalimbali kwa ajili ya mifumo iliyokuwa imesimama kwenye nguvu ya Yeremia 25 ule mstari wa 25:12 na ule Yeremia ile 27 ule mstari wa 5 mpaka wa 9. Kwa hiyo tukapewa kutumikishwa huko. Ina maana Babeli, ina maana ndio hii majira hii unayoiona Babeli ni kwamba ni mwaka wenye miezi 12. Hapa kuna ibada si ya walio hai, ina maana ni ibada kwa ajili ya ndugu zetu. Nguvu nyuma ya ndugu zetu kuna zile roho ambazo zinawatumikisha kwa ajili ya kutupata sisi. Hata ukisoma kwenye Samueli wa kwanza ile 28 utapata ule mstari wa 3. Kwa hiyo ile Yeremia sasa 29 ile 10 mpaka 14 ndio ikawa sasa tunaisubiria ili itimie ile majira ya mwaka mmoja uliobeba siku ya mwisho. Kwa hiyo tunaiona hapa kwa faida kubwa kabisa ya uponyaji wa sisi sote juu ya nchi. Maana yeye asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70 nitawaijilia na kutimiza kwenu kila ambalo niliwaambia, maana nayajua mawazo yenu nayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniomba, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikuwafukuza, asema yeye kweli yote. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Kwa hiyo tulipochukuliwa ni hapa kwa ajili ya mwaka wenye miezi 9 kwa Baba, ukiwa na ukamilifu, una macho, una masikio, una kila kitu. Unapoachiliwa ndani ya mama na baba kwenye tumbo, unahifadhiwa miezi 9. Ikifika juu ya nchi wanaikata ile majira ya miezi 9 isisomeke huku juu. Kwa hiyo hawa watawala ndani zinakuwepo zile roho zingine. Kwa hiyo unaanza kutawala huku wewe kwa ajili ya mwaka wenye miezi 12 ambapo unakuwa nusu. Kwa hiyo kuna watawala ndani ambao ndio tulikuwa tunasema rohoni. Kwa hiyo tunaona sasa tumerejeshwa kwa utimilifu kabisa. Tumerejeshwa kwa utimilifu kabisa. Kwa leo sasa ile nguvu tumejua ya kwamba ile Yohana 14:6-12 hata Yesu hatukumjua. Sasa tungekuwa tumemjua tayari kwa uhalisia ukamilifu wake wa dahari wa Isaya 6:8-10 mpaka 13 tungefahamu. Kwa hiyo tunaona kumbe Yesu jina lake naye lipitalo majina yote ni kweli. Ndio maana kwenye Yohana 4
anajitambulisha hapa. Yohana 14 ile 6 tunaona nasoma hapa, kama Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue? Aliyeona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasema, utuonyeshe Baba vipi? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu kuzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu, basi sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Kama haya unayaona kwa ajili ya utambulisho wa mwaka kwenye miezi 9 haujawahi kutokea juu ya nchi na kuelewa na maelezo yote haya. Kwa hiyo Yesu alikuwa jina lake anajiaddress kwamba yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Ina maana mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake. Kwa hiyo yeye njia ni fundisho, kweli anafundisha, yeye ni kweli, yani kapewa ile kweli na Baba kwamba kaonyeshe huu mfumo wa kwamba hii madhabahu zilizoko juu ya nchi zimetengenezwa kwa mifumo ya kabila 12, lugha 12, mfumo wa kutoamini. Nikija mimi nitaondoa. Kwa hiyo Yesu jina lake ni kweli, Baba yake anaitwa kweli yote, na Roho Mtakatifu ni mwalimu ambaye anatakiwa atufundishe kama alivyokuwa amekusudia. Kwa hiyo kila ambacho sasa kilikuwa kimetufunika ni kwa sababu ya mwili, damu na nyama. Ndicho ambacho kilikuwa, kwa sababu tulikuwa tunaona macho ya mwilini, jicho la mwilini, kama vile ambavyo tayari Adam na Hawa wanaungana kwamba huyu ni nyama kati ya nyama yangu na mfupa kati ya mfupa wangu, basi ataitwa. Ina maana ile nguvu ya kuachana, kutoachana na nguvu ya upofu ilikuwa haiwezekani mpaka Baba aje, kwa sababu ndio aliliondoa lile jicho, aliondoa lile sikio, aliondoa ile akili. Kwa hiyo leo tumefahamu kwamba Baba ni kweli yote, Mwana ni kweli yote. Baba ni kweli yote, Mwana ni kweli ambaye ndiye Yesu. Ili sasa tuelewe, je, neno naye ni nani? Na sauti naye ni nani? Maandiko na pumzi naye ni nani? Na neno la ufunuo naye ni nani? Ili tuelewe kwamba neno ni nani, sauti ni nani, pumzi ni nani na neno la ufunuo, lazima tuelewe kwanza nguvu ya muumba ni nani na muumbaji ni nani. Muumba tulijua na tulifahamu kwamba muumba ndiye muumba wa vyote, lakini muumba ni kile kitendo, yani ile kinywa ndio muumba. Kwa hiyo muumbaji ni kile kitendo tunachotamka. Tutasoma hapa kwenye mahali pa Misali 18:21 ili usije ukachanganyikiwa. Nasoma hapa Misali 18:20. Tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe muumba ni ile nguvu ya kinywa, alafu muumbaji ni kile kitendo cha kutamka. Tunaona kwenye Isaya 57:19 ili tupate kuelewa neno ni nani, sauti ni nani, pumzi ni nani na neno la ufunuo ni nani. Nasoma hapa Isaya 57:19. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani, kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu. Ndio maana ili uelewe sasa
na ufahamu ya kwamba ni kweli muumba ni kinywa na muumbaji ni nguvu ya kitendo kinachotamka. Tunaona Mwanzo 2:19, Adam akiletewa wanyama wote kwa ajili ya kuwaumba sasa, kuwatamkia yale majina ili wawe ndio nguvu ya halisi. Kwa hiyo yeye Baba ni wa kuthibitisha, yeye hahusiki tena, ameshamaliza uumbaji huu, ameshaumaliza kuumba kila kitu. Sasa ni yule mtawala kwamba unaumba nini kwa ajili ya kutamka. Yeye kweli yote akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina lilokita Adam likawa ndilo jina. Ndio maana Adam na Hawa ni wahusika kabisa kwa ajili ya kutawala juu ya nchi, sio mambo ya mbinguni. Ndio maana unaona kwenye Mwanzo 2:15 wanapewa bustani juu ya nchi, sio mambo ya mbinguni. Ni ile nguvu ya kutoelewa mbinguni ni wapi. Ndio maana tukawa katika fundisho la mara kwa mara ya kwamba sasa tutakwenda mbinguni, lakini maisha yetu yako hapa. Tumeelewa muumba ni nguvu ya kinywa na muumbaji ina maana ni kile kitendo. Ukisoma kwenye Yeremia 18:18 utajua. Hapo ndipo aliposema njooni tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Kwa hiyo wanaumba, hata kwenye Rumi 10 ule mstari wa 10 iko hivyo, iko wazi. Kwa hiyo neno muumba ni kinywa na muumbaji ina maana ni kile kitendo unachotamka. Ndio maana ukiumba mabaya yanatokea, ukiumba mazuri nayo yanakuwa maisha. Hiyo ndio jambo la kwanza, ina maana tumeelewa hapo. Jambo la pili, ili tupate uelewa wa neno sauti na pumzi, lazima tujue chanzo ni nini. Chanzo ni mahali pa kila kitu kinapoanzia, lakini hakina nguvu ya maelezo sahihi. Kwa hiyo chanzo ni mahali popote. Ina maana hata ufalme wa giza una mahali pa chanzo chake. Kwa hiyo kuna chanzo cha mema na chanzo cha mabaya. Sasa ina maana ni lazima, pasipo kuwepo kweli yote hakuna chanzo. Kwa hiyo tunaona jambo jingine kuelewa, Mungu ni nani? Mungu ni nafsi, lakini zimegawanyika kwa utendaji mwingi katika karibia nguvu ya kila unachokiamini kinahesabika kuwa Mungu. Ndio maana akasema kwenye Isaya 45, Isaya 45 ule mstari wa 15, hakika wewe Mungu ujifichaye nafsi yako, Mungu wa Israeli Mwokozi. Kwa hiyo alikuwa anajibadilisha. Ina maana kuna Mungu wa Ibrahim, Mungu Mwenyezi, Mungu wa Daudi, kuna Mungu wa Danieli, kuna Mungu wa majeshi. Kwa hiyo ukiona kuna vipindi akiwa anatokea kwa ile nguvu ya ile message. Kutoka 6 ile mstari wa 2. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nimemtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba Mungu ni nguvu ya kile unachokiamini. Ina maana ndio maana kuna Mungu jiwe, kuna Mungu ng'ombe, kuna Mungu bahari, kuna Mungu aina wengi. Ina maana hata yeye wakati alipokuwa anaachilia message kwa ajili ya kutuonyesha ile safari yetu mpaka leo, ina maana alikuwa anatumia nguvu ya Mungu, neno Mungu. Kwa hiyo kulikuwa kuna Mungu ambaye alikuwa anaitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu Mwenyezi na Mungu wa Isaka.
hiyo ndio unawaona wakiwa wanatokea kwenye majira hiyo. Akaja kutokea Mungu Yehova kwa levo ya Musa, akaja kutokea Mungu wa Daudi kwa levo ya majira ya ile Isaya 35, na Mungu wa Danieli ile 8 ule mstari wa 25, na Mungu wa majeshi ambaye ni Malaki ile 4 ule mstari wa kwanza ukianza mpaka mwisho. Kuna Mungu wa Elia ambaye ni Wafalme wa kwanza ile 17 ambaye wanasaidiana na Elisha, na kuna Mungu Mola ambaye tunamwona kwenye Matendo ile 4:23, na kuna Mungu wa roho za manabii, yani zile soli za wale mitume wazuri waliokuwa na kufa, basi wanakuwa kwenye nguvu ya matumizi ambayo ni ya dunia kupitia Ufunuo 6 ule mstari wa 9. Na alipoifungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu wakisema, Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kwa hiyo tumeendelea kwenye majira ya unabii, tukiwa kwenye majira ya kutumia hii nguvu ya Mungu ambao tunawaona. Sasa ndio tunakuja sasa, ukishajua kwamba Mungu ambaye kwa ajili ya levo ya muumba na muumbaji na levo ya chanzo na levo ya Mungu, ina maana tayari sasa unajua hawa ni watendakazi wa kweli yote. Kwa hiyo kweli yote ndiyo mkubwa ambaye ndio anahusika kwa kila kitu. Ndio maana akasema atakuja kwenye utimilifu wa jina lake lipitalo majina yote, ambalo anaitwa kweli yote. Atakuja, hakuna anayejua, hakuna anayefahamu. Utaanza kuona vitu vinabadilika, mambo yanabadilika, kwa sababu tayari atakuwa ameshaingia. Huyo ndiye kweli yote. Kwa hiyo tunaona sasa hawa Mungu ambao tayari ni watendakazi waliokuwa wanaagizwa na huyo kweli, kwamba we muumba nenda, muumbaji nenda, chanzo nenda, Mungu nenda, ambaye anaitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yehova, Mungu wa Danieli. Hawa wakawa wanaagizwa, lakini walikuwa na utendaji ambao ndio vitendea kazi vyao. Kitendea kazi cha kwanza kilikuwa ni neno. Neno tunaona Yohana 1:1 mpaka 9. Yeye alionekana kama ni nuru, lakini sio ile nuru halisi. Ndio maana tunamuona kwenye Yohana 1:14, neno akivaa mwili. Kwa neno akivaa mwili, ina maana sasa ni ile kutoelezea, kwa sababu alikuja kiunabii, ile halisi yake kutoelezea, kwa sababu neno si ndio linaleta nuru, ila kweli ndio inaleta nuru. Ndio maana hata Yesu akasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Sio mtaifahamu neno naye neno atawaweka huru, haipo. Kwa hiyo neno ilikuwa ni kifuniko cha ile nguvu ya watendakazi wanaotumwa kwa ajili ya kuja kutumika katika mazingira ambayo ya kufundishia. Tunaona Wafalme wa kwanza 17 kuna neno la nabii. Sasa kama neno nabii ana neno, na pale tuliposema kwenye Yeremia 18:18, ina maana je, na baba atakuwa neno? Basi Elia Mtishibi wa wageni wa Gileadi, hiyo Wafalme wa kwanza 17. Basi Elia Mtishibi wa wageni wa Gileadi akawaambia Ahabu, kama yeye aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu na neno la Bwana. Unaona? Kwa hiyo sasa ni kwamba kwa sababu alikuwa anajificha, kwa sababu angejidhihirisha yeye ni kweli, leo tusingekuwa tuna habari ya siku ya mwisho. Tusingekuwa tunaonyeshwa kwamba kutakuwepo siku ya mwisho ambayo itahukumu kila neno la uongo. Kwa hiyo kweli ndio wanahukumu kila neno la uongo. Kwa hiyo tunaona
neno kwa uhalisia hana utendaji. Ndio maana unaona badiliko juu ya nchi halipo, ila wanabadilishwa kwa sababu ya ile kweli yote. Ndio moto, neno sio moto, kweli ndio moto. Ndio maana ukisoma kwenye Yeremia ile 23 ule mstari wa 24 mpaka kwenye 29 utapata hapa. Kwa kulikuwa kuna neno la nabii. Ndio maana kwenye Timotheo wa pili 3:16 kwamba kila sasa neno lenye pumzi linafaa kwa fundisho. Tunakuja kwenye neno sauti. Sauti na chenyewe ni kitendea kazi cha muumba na muumbaji na chanzo na Mungu, kwa sababu hata Yesu alisema wataisikia sauti. Lakini tunaona ikitokea 19:5, kutoka 19:5, atakayetii sauti atakula mema ya nchi. Sauti na yenyewe tunaiona dunia wakiwa tayari wanaifahamu, wanaelewa, wanafahamu. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote. Tunaona kwenye Kumbukumbu 28:1 kwamba utakapoisikia ile sauti kwa bidii, basi itakupa mema ya nchi. Lakini tunaona Mwanzo ile 3:7 sauti inakimbiwa. Sauti inakimbiwa 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kwa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya kweli yote akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha katika miti. Na maana sauti ikawa inakimbiwa. Tunaiona kwa nini sauti inakimbiwa? Kwa sababu kwenye Misali 27 sauti inageuzwa kuwa laana. Misali 27 ule mstari wa 14. Mtu ambarikie mwenzake kwa sauti kuu asubuhi na mapema, itahesabiwa kuwa ni laana. Kwa sababu sauti kwa uhalisia yake kweli yote haijawahi kutokea. Yeye hutumia sana kweli. Kweli yote ndio mamlaka, ndani yake kuna kila kitu. Kwa hiyo hakuna mahali pa kusema itatokea sauti, itatokea neno. Akifika kwenye utimilifu wake kama sasa, atatumia kweli yote peke yake. Na ndio nguvu ya uponyaji, kwamba tutaijua kweli nayo kweli. Tunaenda kwenye pumzi. Pumzi ili tumalizie hapa. Pumzi tunaona kwa mara ya kwanza ikionekana kwenye Mwanzo 2:7. Yeye kweli yote akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi ya uhai. Kwa hiyo tunaona uhai sasa ndani ya mtu akiwa na uhai. Lakini kwa kosa lile la Mwanzo 2 ile 23 la kumwacha baba na mama, ile nguvu ya pumzi ndani ya mtu iliondoka. Tunaona hiyo pumzi ikitumika sasa na nguvu ya ufalme wa giza kufanya sanamu na zenyewe ziishi. Ile Ufunuo 13 ule mstari wa 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisoisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Ina maana kukawa sasa na utendaji kwamba mwenye nguvu aliyebeba pumzi, ina maana Adam akawa hana chochote. Ndio maana unaona tulikuwa tunahangaika kila mahali katika kumtafuta yule Mungu wa kweli ili angalau tutulie, lakini hatukuweza kutulia. Kwa hiyo neno la ufunuo ni ile kipindi ambacho yeye alikuwa anasema na wale ambao walikuwa wamewakusudia. Ukisoma kwenye Kumbukumbu 29:29. Kwa hiyo tunaona kabisa utimilifu andiko ndio limetengeneza kufa kwetu kwa watumishi wale wanaosikia asilimia kubwa, kwa sababu maandiko yaligeuzwa kuwa hukumu. Hii Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili ule mstari wa 3, Wakorintho wa pili 3:6. Naye ndiye aliyetutosheleza kwa hudumu wa agano jipya, wala sio andiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huisha. Ina maana Roho alikuwa anatakiwa kuwa mwalimu, atufundishe ile katika ile kweli yote, kwamba kweli iko hivi, kweli iko hivi, uongo uko hivi, kama sasa hivi tunavyoelezewa na yeye mwenyewe ambaye ndiye kweli yote juu ya nchi. Ina maana mifumo yote sasa juu ya nchi haiwezi kusimama, kama vile ulivyoona madhabahu zote juu ya nchi zimeangamia. Kwa hiyo hata ile madhabahu tuliokuwa tunaiona inatusupport juu ya nchi, Timotheo wa pili ile 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki, ili mtu yeye awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Likashindikana, tukawa tunasikia lakini hatubadiliki. Kwa hiyo leo naomba tu wewe unayesikia, wewe ambaye tayari uko kwenye Kweli Yote TV, ya kwamba majira ya kweli yote imefika. Ina maana katika kusikia kwako, katika kuelewa kwako, tayari umepona. Mweupe amepona, mweusi amepona, mwekundu amepona, Afrika imepona, taifa limepona, Kenya imepona, nguvu ya East Africa imepona, na mabara yote yamepona, kwa sababu ule uongo wa shetani uliokuwa umekamata juu ya maisha yetu hautawezekana tena kututesa. Kwa hiyo yeye Baba anakaribisha kila wakati, yeye mwenyewe atatufundisha kupitia Kweli Yote TV. Kwa hiyo Kweli Yote TV, wewe tu pale ulipo unabonyeza, basi unamwambia Bwana bonyeza upate Kweli Yote. Kila mahali ulipo unawaambia na wenzako, kwa sababu ni majira ya Kweli Yote kwa ajili ya utimilifu wa haya yote. Yeye Baba ametubariki, ametuinua. Karibuni sana kwenye Kweli Yote TV, weupe, weusi, wekundu, viongozi hata wasio viongozi, vijana, mabinti, wote, wa baba, wa mama, wote kwa rika zote na mataifa, mmekaribishwa. Yeye Baba amewainua na amewaponya, yeye abudiwe.